of the Lord once again. Jina la Yesu lisifiwe mara tena. Jina Yesu tewenge. Before we start, kabla tuanze. Tunaanza I want us to introduce ourselves. Nataka tujitambulishe sisi wenyewe. Nenda viwote kimasiitwa. We are the three Kambas. Sisi ni wakamba watatu. Tuya kamba watatu. And we are from Kips. Na tunatoka Kips. My name is John Wembe. My brother, my sister.